LEONARD baba. Umemaliza Mose? Kini mchanga nao ameweka mingi. Kanyaga gari. Mpange hizo damba vizuri Mose. Flat ikifika huko juu imeshuka. Gari wanaitesa bure. Dan reverse. Rudi pole pole reverse. Usinyonge, nyorosha. Weka kwa gia Dani. Reverse. Weka reverse na weke freno on na waachilie clutch. Finya Dan. Finya huku kidogo. Waachilie tu clutch imefika mwisho. Nyorosha. Uoga ba. Enda sasa. Arudisha huku. Hivyo. Awacha arudi itajazie huko hapo itakuwa na nguvu. Moses mpange damba vizuri bwana. Aje jamaa ameenda mimi. Haiko tu sawa hii za huku zimeuma. Ona. Damba si imepangwa huko. Dan. Damba imepangwa huko. Hapo ito ni kwe. Hizo kauka siku. Haiwezi chukulia hapo bwana, haiwezi. Arudisha achemshie huko chini, ikuje itapiki itapanda. Musa. Hapa ni karibu bwana. Dani. Dan. Naona penye walipangia. Gari ni karibu. Walipangia damba pande hiyo. Hii gari ni karibu. Hii gari hii ndunga tena inapigwa. Na hii jamaa ameuma pande hiyo. Imekataa unaona hata haijafika kwenye ilikuwa mali ya kwanza. Mali ya kwanza ilikuwa imeenda. Hii gari inataka itokee huko nyuma ikuje kama imejaza. Ona penye hii jamaa. Nenda huko. Dan. Tupige ndunga uamshe uende. Wapange straight mpaka huko nyuma utoke huko kama umechoma. Mose.